kaenda jioni tukwetu ni mbali hakuna gari inapita mimi nikarudi nikaenda nika nikambikia nika nika nikamwambia mtoto ako aja akaniambia kopo amelala vizuri sasa kufikia hiyo asubuhi sasa nikambikia simu asubuhi ilikuwa saa mbili. nikambikia nikamwambia mtoto ako aje akaniambia mtoto amelala vizuri ako salama amekunywa jai lakini mtoto nimempelekea yangu mwenye ako Nairobi hapo sasa nikakuwa na wasiwasi nikamwambia unapelekaje mtoto nairobi sasa bila kuniambia nikakuwa na wasiwasi hapo sasa nikak, nik, yani, nikafikiria sasa yani anaweza pelekeaje sister yake nairobi nami niko sasa akaniambia nikakuwa na wasiwasi nikambikia huyu pipi wa nduku wake pipi wake akaniambia baba bb amepeleka mtoto na amepeleka namepeleka na njia ya msituni kuteremkia kuderem, kwao ah, hapo sasa nikakua na wasiwasi zaidi nikasema nasa ingia aje msituni na sasa, ah, tena wasi, wasi gani. Mtoto ako safe sasanikambikia sister yangu ah, ukuna wasiwasigan hapana siwezi nimebelekea na wewe sister yake akaniambia huyu sasa

tukarudi tukarudi nyumbani tukaambia turudi tarehe tisa tarehe tisa tukaenda tuka kotini kufika alex akukuja aku akakuwa mteja akakuwa mteja akafunga simu yake sasa nikamwelezea nikamwelezea famili yangu siku nalala usijaona mtoto wangu nini mwesi moja nikashindwa sasa nitakaje nikamwelezea babangu mi nitafanya nini mpaka community wakakutana wakadiscuss hiyo kitu chief akaongea na, chief waka, waka na s wakaweka wakuja wa, watafute hiyo msitu huyu bibi wa bradha yake alikuwa amesema aliingia hapo tarehe 14 saturday au wakakutana wakakutana sesoi wakaingia hiyo msitu mi mwenyewe niliokopa sikuenda sikuenda nikakaa tu nyumbani sasa watu more than 30 waliingia hiyo msitu maajabu tu waliona kama kuna kitu imechomwa kwa msitu sasa wakashangaa nani anaweza anaweza ingia hii msitu msitu hivi na chumi na akuna maka amtu choma nyoka kwa hii msitu wakaangalia kuangalia wakaona mi, nini mifupa sasa waka wakakuwa sasa na wasiwasi ni nini inaweza kuwa imeendelea hapa waka wakaangalia angalia, angalia yo kitu wakajua waka sasa kuna kitu inaendelea hapa wakaona mifupa wakaona kitu kama kichwa ya mtoto wakaona kichwa ya mtoto na mikono ya mtoto mifupa ya mkono ai sasa watu tu wakasema juu ju, nani pibe wa brother yake alisema ameingia hapo sasa wakajua tu ameenda kufanya hiyo kitu eh, kulingana na vile nimefikiria mtoto ayuko ni yani mtu awesi ni fil aliambia alete kotini akakata fil kabartonja kamwambia usis kamwambia amlete mtoto mm. sasa nikashindwa mtu aweseenda kulala sel wiki moja kama mtoto akwa lif eh. ni, nilikuwa nambikia tu simu kila siku nikimuuliza mtoto sasa, ikafika time ikafikakanaambia unafikiria huyu mtoto wako anaweza nisuia nioe loya hapo sasa nikakuwa na wasiwasi nikasema sasa mtoto wangu anaweza anaeza anaweza suia mtu aja oe loya kama nataka oe loya pia tu mtoto yangu nikamwambia hapana mi na mtoto mtotoyangu mi mwenyewe nitangangana na mtoto yangu Yaani naamka tu asubuhi nikiangalia manguu ya mtoto yangu nal <laughs> niseme kwamba hii tukio ambalo lilifanyika ni chambo la kustusha la kutamausha la kuangaisha na lakustachapisha kwamba mtoto mdogo wa umri wa miaka miwili amefanyiwa kitendo la unyama vichui kwamba labda mwenyewe ameichoma ameichinja na akachoma niseme kwamba ni kitendo cha hayawani ambalo alichaifanyika

mwenye mwenyalikuwa napatilia kezi wakatuambia watatuma tci lakini tulipake kule mpaka au wakaingia so walivoaingia wakakuja kuchukua hiyo iyo lemepake iyo mipuba na hata skal kidogo tuliona kunau skal kidogo au kaenda nazounacho mimi minamchuo mi mtoto mimi na, nacho manguozake hasa niliona kabisa ni, ni yake mm.